hivi. Maisha ni ngumu. Why should we lie? We should be lying. We are not fighting for somebody. We are fighting for ourselves. Unga ni bei kali. Maisha ni mrefu. Hata stima ni bei kali. Kila kitu ni kali. Mtaishi wapi? Mimi ni mmoja wa kali. Mimi ni mtu wa jua kali. Why should I lie? Na pengine unaona ni haki polisi kuzuia watu kufanya maandamano. Polisi kwa nini wanazuia na tunafanya peaceful maandamano? Peaceful. Atugusi mali ya mtu. Tunatetea mali yetu. Haki yetu. Maisha yetu. Atuwezi kugusa mali ya mtu. Sisi waizi. You are not thieves. Haki yetu. And that's the hall. I'm going to go to the hospital.